Iki wa matatu katika kaunti ya Nakuru sasa wanaitaka kaunti hiyo kuhakikisha kuwa angalau gari moja kutoka kila sako limepata nafasi kwenye kituo kipya cha mabasi kinachojengwa. Haya yanajiri takriban mwaka mmoja tangu wahudumu wa magari ya uchukuzi kuondolewa katikati mwa mji wa Nakuru na kuanza kujengewa kituo kipya cha kuegesha magari yao. Simuinue mkono tuone. Asante, asante, asante. So with all honor, I hand back this meeting. We have tea and snack at a cost of 200 per member. Usa hii mandi tunaenda mimi na komiti hii. Tuweze hii uwanja umefika wapi na utafunguliwa lini? Viongozi, ni mikakati gani ambayo tumeweka ya kuingia mahali pale? Sababu wako na off, wanaona uwanja ni kidogo na wanaona maybe wengine watapewa, wengine wakose. But tumeongea nao ya kwamba tutachukua jukumu, tutaweza kwenda kwa county na tutaweza kuongea na county government ituambie iko na mpangilio gani. Sababu kilio chetu na maombi yetu ni kila sako iweze kupata nafasi mahali.